Kila mtu angalia. Angalia vizuri. Wameandika nini? Madalala abadilika. Haya, tufungue. Nataka tukisoma tusome vizuri. Tusome kwa pamoja. Haya, tunaanza wote. Tunaanzia pale juu. Madalala bin mchafu. Tuanze. Madalala bin mchafu. Jina lake lilikuwa Madalala Mungwana, lakini watoto wenzake walizoea kumwita Madalala bin mchafu. Madalala alikuwa mvulana wa umri wa miaka 10. Alikuwa mweusi, mfupi na mnene kiasi. Alisomea shule ya msingi ya Mwaduguni katika darasa la 4. Madalala alikuwa mjeuri, mkorofi na mtozi. Tena alikuwa mchafu kama kifagio. Mara nyingi wanafunzi walikataa kucheza naye. Walimchukia tabia zake mbaya. Walimdhalilisha mara nyingi. Nani adui wa maji? Madalala bin mchafu. Nani adui wa mswaki? Madalala bin mchafu. Nani adui wa sabuni? Madalala bin mchafu. Nani rafiki ya bin mchafu? Uchafu bin mchafu. Alipofikia mwisho huo, Madalala alishikwa na hasira za mkizi. Alijaribu kuwafukuza wanafunzi wenzake lakini Tusiende hivyo. Tuende pamoja. Alijaribu kuwafukuza wanafunzi wenzake lakini wapi. Walitumia mbio kama swala na kungoja isitoshe pamoja. Isitoshe, walimtenga zaidi na kuweka Alijiambia moyoni huku kitu kikimsakama kooni. Nisaidie. Madalala ananipiga. Hivyo nataka. Tuanze pamoja. Uwi, uwi, nisaidie. Madalala ananipiga. Ananiumiza. Ananikiza. Aliamua
Hapana, walimpiga mayowe wakimzunguka Madalala. Koma alafu ndio unaendelea, tuanzie pale. Haya, tutafika pale. Kwa hivyo nina maswali kulingana vile tumesoma. Swali la kwanza, kwa nini watoto walikataa kucheza na Madalala? Unasema kwa sauti. Walichukia tabia zake mbaya. Tabia hizi zilikuwa kama zipi? Sema kwa sauti. Alikuwa anawatusi watu, alikuwa mchafu na alikuwa na tabia ya ujeuri, si ndio? Je, Madalala, okay, hiyo tushajibu. Mwalimu wa Madalala alikuwa anaitwa namna gani? Alikuwa anaitwa aje? Alikuwa anaitwa? Nataka unabeba mkono wasichana tafadhali. Mwalimu wa kina Madalala alikuwa anaitwa nani? Mwalimu Shigogodi. Vizuri sana. Je, nani anaweza kuniambia ni nani mwenye Madalala alimzaba makofi? Nataka mwanafunzi mwingine. Madalala alimzaba nani makofi? Aliviza makofi mangapi? Mawili. Aliviza makofi mawili. Unaposoma hadithi hii, wewe kama mwanafunzi, wewe kaa vizuri. Wewe kama mwanafunzi unajifunza nini kwenye hadithi hii? Usifikirie tunasoma tu, unajifunza nini? Ukuwe na tabia nzuri. Tuwe na tabia nzuri kama wanafunzi wengine. Tunajifunza nini kama wanafunzi? Tuwe na tabia nzuri ingine. Tuwe wasafi kama wanafunzi kila mara, si ndio? Kila wakati huwa tunasema nyoa nywele zako, vaa nguo safi, sera zako za shule ziwe safi. Huwa tunasema. Kwa hivyo unaona huyu mwanafunzi Madalala alichukizwa na wengine kwa sababu kila wakati alikuwa mchafu. Nani anapenda mtu kukaa na mtu mchafu? Nani anapenda? Kuna mwenye anapenda kweli? Kwa hivyo unapokuwa na nywele ndefu hautaki kunyoa, wewe ni kama Madalala. Unapokuwa na nguo chafu, wewe ni kama Madalala. Hatutaki wanafunzi wetu wakuwe na tabia kama. Unaona Madalala alichukizwa na kila mtu, si ndio? Haya. Jambo lingine tunajifunza ni gani? Tunajifunza nini tena? Hatusomi tu na tunataka tubadilike, tuwe wazuri, tuwe kama Madalala mwenye amebadilika, si ndio? Ingine umejifunza nini? Jambo lingine? La mwisho lenye umejifunza?
tuwe marafiki vizuri sana. Ijapokuwa mmoja wenu anaweza kuwa mchafu, si ndio? Kuwa rafiki na yeye na unamwambia tafadhali rafiki yangu usiwe mchafu. Unaona unafanana vibaya, tafadhali enda nyumbani. At least unamwambia aenda akaosha nguo zake zikuwe safi. Na pia hawa watoto wanafunzi wengine hawakuwa na tabia nzuri. Walikuwa wanamchokoza Madalala, si ndio? Walikuwa wanamuimbia wimbo gani? Mnakumbuka wimbo ambao walikuwa wanaimba? Jaribu kuimba hiyo wimbo. Nani adui wa maji? Madalala bin mchafu. Nani adui wa mswaki? Madalala bin mchafu. Nani adui wa sabuni? Madalala bin mchafu. Nani rafiki ya mchafu? Uchafu bin mchafu. Hata akiwa wewe watu wakikuimbia hivyo utafurahi kweli? Hata mimi mwakiniimbia hivyo sitafurahi. Kwa hivyo hata kama mwenzako ako na shida usimuimbie, unamwambia nani adui wa sabuni? Madalala bin. Usiaimbia mwenzako, sababu unamkasirisha, unamfanya anakuwa na huzuni, na baadaye hata huenda anaweza kukataa shule. Kwa hivyo tupendane, tuwe watoto wazuri, tuwe watoto wazuri, watoto ambao wanapenda mwenzake. Anaweza kama mwenzake amekosea anamwambia na anarekebisha, na wewe ukirekebishwa rekebika, sawa? Kwa hivyo tumejifunza vizuri, na kuanzia leo, kuanzia tuwe wasafi. Tuwe nini? Wasafi. Haya, sawa sawa.